Na ndiyo maana tunasahau hali kama hizi. Unamkuta mtu anapanga safari ya yeye kusafiri, lakini safari hiyo hatosafiri tena. Nini? Malakul maut. Ameshaandaa ticket, ameshaandaa kila kitu, lakini asubuhi wanatoa habari fulani hivi sasa ni mauti. Hii ni kuonesha ukumbusho wa sisi sote tukumbuke hali kama hizi. Na kuna yangine yanatokea, mtu unajiandaa kula, uko kwenye meza, lakini mtu anatoka nje anaingia ndani, anakuja kutupa habari fulani ni mauti kwenye meza. Yani bado hujagusa chakula. Hizi ni hali za kutukumbusha sote turejee kwa Mola wetu, na tukielewa wakati wowote tutarejea kwa Mwenyezi Mungu. Tunapanga mipangilio ya huku na huku, lakini tupange cha kwanza: wakati wowote nitakuwa mauti, wakati wowote nitarejea kwa Mola wangu, na kujiandaa matendo mazuri, kujiandaa yale tutapeleka kwa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo wengi wetu tunasahau. Tunasahau hali kama hizi zitatutokea sisi wote, na ndiyo maana walikuwa wanatukumbusha tujiandae kila siku. Mifano hii inatokea kila mara. Tunaenda kumzika ndugu yetu Muislamu laasiri, na katika laasiri sisi tutazikwa wengine kesho asubuhi saa 4. Hii ni mifano ambayo inatakiwa tuisome sote kila siku, kujua nimeandaa mangapi ikiwa mauti itanikuta wakati kama huyu. Haya ni maswali ya mimi na wewe tujijibu, tujue tumeandaa mangapi ikiwa mauti itanikuta wakati kama huyu. Na ndiyo maana wanasema tujiandae kila siku, au mautan mujhiza, yani tujiandae kila siku, mauti inaweza ikatufikia wakati wote. Lakini tunasahau hali hii ni hali ambayo itanitokea mimi na wewe, na ndiyo maana tuwe tunarejea kila siku kwa Mwenyezi Mungu, tukimuomba msamaha, tukifanya istighfar, tukimuomba kila wakati Mwenyezi Mungu kutusamehe makosa yetu. Hatujui wakati wetu, wakati gani tutafikia na hali kama hii. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mzuri, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tumalize vizuri, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubali kunako mwisho wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.